wassalamu ala rasul. Ndugu yangu Muislam, tahadhari na kubeba thawabu zako ndani ya mfuko uliotoboka. Unakwenda kutawadha udhu wa sala, katika wakati unatawadha unatumia maji kwa fujo mno, kwa israfu, huo ni mfuko uliotoboka. Unatoa sadaka kusaidia ndugu zako Waislam, baada ya kuwasaidia unawasimanga na kuwadharau na kuwacheka, mfuko uliotoboka. Unasali qiyam na unafunga mchana, baada ya hapo unakuwa ni mwenye kuwakata ndugu zako ambao nitoka nitoke, mfuko uliotoboka. Unafunga saumu mchana na unajisubirisha nafsi yako katika njaa na kiu, lakini baada ya hapo unatukana, unalani, unakejeli, huo ni mfuko uliotoboka. Mwanamke wa Kiislamu unavaa hijabu na unatoka na abaa, lakini